Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida hii ndio Mbosso Show na hii ndio side ambayo tuna make sure ya kwamba kila trending stories na kila gossip ambazo zinatokea hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unaofaa. Na sasa hivi another breakup imeweza kutangazwa, na hii ni kati ya hao watu wawili ambao ni Taylor Baya na huyu mwanadada anajulikana kama Georgina Jenga. Lakini tunaelewa ya kwamba sasa hivi hawa young couples ni watu ambao tumewazoea sana kwenye hizi breakups zao. Na tena breakups zimekuwa ni kama ni vitu za clout chase, ama ni vitu ambazo zina capture attention za watu sana. Manake tumeona watu wengi sana wakitangaza pale kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wameweza kuachana, lakini after sometimes tunaweza kuwapata tena. Ni kitu ambacho ni kitu fulani walikuwa natarajia kurelease, that way waliamua kucapture attention ya watu na hiyo jina. Lakini sasa hapa kwa hawa watu wili tumekuwa tukisikia stories zao mpaka pale ambapo huyu mwanadada aliweza kupata bole ama aliweza kuwa mjamzito wa mtoto wa kwanza na huyu jamaa ambaye ni Baha ama Taylor Baya. Hapo awali ama hapo kitambo tulikuwa tunasikia kwamba wale watu wawili ni kama hawako in good terms kila wakati. Manake ilikuwa inasemekana ya kwamba yule Baha na huyu mdem ama huyu huyu Georgina Jenga, kuna vitu ambavyo huwa vinaleta issues sana kati ya hiyo marriage yao. Hivyo basi baada ya kupata ule ujauzito wake, yule mwanadada alionekana ni kama sasa ashakuwa stable kwenye ile marriage ya wale watu wawili. Sijui kama hizo vitu ambazo zilikuwa zinafanyika hapo awali ndizo zimeanza kurejea tena mpaka sasa hivi. Maana ukiingia pale kwenye ukurasa ama kwenye page ya huyu mwanadada ya Instagram, utaweza kurealize ya kwamba kuna posti fulani aliweza kuiposti na akaweka caption akisema ya kwamba mimi na Taylor Baya tumeweza kuachana ama we are not together again, juu ya vitu ambavyo ni vitu si vitu vya kusovika ama unsolvable things. Hivyo basi hatujui kama ni nini ambacho yule mwanadada alikuwa anajaribu kumaanisha. Manake pia after sometimes aliweza kudelete hile post, na hile post pia kabla iweze kudeletiwa iliweza ku, manake unaelewa kuna watu ambao kwenye mitandao ya kijamii wako active sana ama wako makini sana. Wale watu ambao ni gossip Nairobi gossip waliweza kuchukua hile screenshot na wakaweza kuishia pale kwenye page yao, na hile page ukiangalia pale utaweza kurealize ya kwamba watu wengi waliweza kucomment sana pale. Kuna watu wanasema ya kwamba ile posti huyu mwanadada ambaye ni Georgina Jenga aliweza kuiposti, then after sometimes akaweza kuidelete. Hivyo basi hatujui kama ile kitu ni kitu ambaye aliweza kuiposti kimakosa ama ni kitu ambacho alikuwa tu ameamua kuposti hivyo. Manake wale watu ni kama wana break ama ni kucapture tu attention yetu ndio alikuwa anajaribu kucapture. Na hivyo basi hatujui kama ni ukweli ama ni kitu tu cha kutuchocha. Manake wale watu wawili wako na mtoto mdogo kabisa. Acha sasa tusubiri tujue kama ni ukweli watu wameachana ama ni kutuchocha tu pale kwenye mitandao ya kijamii. Na hivyo basi mpaka wakati mwingine, kama bado hujaweza kusubscribe kwenye hii channel yetu, make sure that umeweza kuhit hiyo subscription button ndio uweze kuwa unapata the first hard stories ambazo tunakuletea kila wakati na kwa wakati unaofaa.